Wacha nichukue nafasi hii nipate kuwasalimu nyote. Bwana Yesu asifiwe. Nina furaha kwa sababu Mungu ametujalia tena nafasi yake ili tena siku ya leo tukapate kuweza kupeperusha ujumbe ambao ni wetu sote. Kwa hivyo kabla tujaendelea, wacha tuanze na ombi. Baba yetu unayetupenda sana, katika jina la Yesu Kristo tunashukurani kwa sababu ya wema wako ambao umetujalia wapendwa. Tangia siku ya jana umeweza kuona tena siku ya leo tukapate kujumuika kwa pamoja ili tuweze kusikiliza maneno yako. Tunakuomba Bwana kwa pamoja nasi, pamoja hata na mtazamaji, ili Bwana mapenzi yako akazidi kutendeka, kwa maana yote yanatendeka kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Nitumie kama chombo mimi mtumishi wako tu, ili Bwana nikapate kulete maneno ambayo ungependa watoto wako wakayasikie. Jina lako litukuzwe sasa na hata milele. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba hata na kuamini. Amen. Wapendwa, wacha nichukue fursa hii tuweze kuingia katika somo la siku ya leo. Na somo la siku ya leo, kama vile tulivyotangaza siku ya jana, tutaanza kulete mambo ambayo tutaanza kuingia kidogo kwa undani. Na somo la siku ya leo litakuwa linazungumzia uhusiano wa majini na watu. Vipi hali hiyo inakuwa kivipi? Je, Mungu angependa tuhusiane na hivi viumbe? Mungu angependa tupate kushirikiana navyo? Hiyo ndio somo ambalo tunaenda kuzungumzia siku ya leo. Lakini kabla ya hapo, kama kawaida, ni vizuri tukapate kuangalia reaction ambazo zilikuwepo siku katika somo ambalo lilikuwepo, ambalo lilipita. Tulikuwa tunaangalia somo sehemu ya pili, kwa nini Muhammad si Muislam, sehemu ya pili. Kuna kitu ambacho kimenishurutisha, tutakuja kuingia katika hiyo series, maana inaenda paka tano, lakini nataka tuchukue mkato kidogo ili tuanze kuweka tena mambo mengine, watu tukazidi kufahamu ni jambo gani ambalo linaendelea katika ulimwengu wa kiroho. Na kwa sababu hiyo, wacha nichukue nafasi hii nikapate kujibu baadhi ya maswali. Leo sitajibu maswali yote, nitajibu maswali matatu tu, kisha tuingie katika somo la siku ya leo. Maswali kama kawaida, rafiki yangu yule Hilal ameweza kulete mambo fulani mbele yetu, mambo kama matatu hivi. Nachukua maswali yote kutoka kwa bwana Hilal ili akapate kuelewa. Lakini hata kabla sijajibu, kuna jambo moja ambalo nashukuru sana kwa huyu bwana bani Hilal, ni kwamba anafuatilia ujumbe sana. Hilo ni jambo ambalo Mungu ina tunakuombea apate kukufungua zaidi macho ya kiroho, ukapate kuangalia na kuelewa. Hilal, kila siku somo linapopanda, hakosi kutazama, na anakuwa miongoni mwa watu wa kwanza, ama anakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kureact na kulete maswali yake na maoni yake. Kwa hivyo tunashukuru Mungu sana kwa sababu yake bwana huyu. Mungu azidi kufunulia zaidi, Mungu azidi kuonyesha zaidi, ili ukapate kufahamu zaidi. Sasa katika hoja ya kwanza amesema hivi, si andiko ushasoma hapo ni Jibril, sasa unauliza nini tena? Na ni siku ya mwanzo, lazima mtume ashtuke, kwa sababu Jibril alikuwa akisema usihofu. Sasa kwa mtume Muhammadi hakumjulisha pale, ndio maana akashtuka. Na aya nilitoa mwanzo kuwa Jibril hana makosa kumletea Muhammadi utume, wala hana makosa kumletea Qur'ani, imetoka kwa Mungu. Sasa kipengele hiki ndio kidogo ningependa bwana Hilal ukapate kusikia. Maana namna vitabu vinavyosema kidogo vinakuwa kando kidogo na vile wewe umesema kwamba Mwenyezi Mungu ndiye kamletea, kamteremshia Qur'ani. Wacha tuulize Qur'ani, nasoma katika tafsiri ya Sheikh Musin
Albarwani ambaye anaheshimika sana katika nyanja za elimu. Aya ambayo umeinukuu ni katika suratul Baqara, sura ya ng'ombe wa manjano wa kike, aya 97. Inasema qul man kana adu wa li Jibrila, sema aliyekuwa ni adui wa Jibrili, fa innahu nazalahu ala al-kalibi, hubasi huyo ndiye aliyeteremsha Qur'ani. Kwa hivyo nina imani bwana unazidi kusikiliza na kufahamu. Unaweza ukaisoma aya hiyo ukiwa peke yako nyumbani kwa lafzi ya Kiarabu, utaelewa. Kama nimekosea utasema ah, mwalimu kakosea, lakini mimi nimeisoma vile ilivyo katika lafzi ya Kiarabu, na inapotafsiriwa katika Kiswahili ina maana ile ile. Lakini unaposoma wewe ulichukua ukasoma katika tafsiri ya Farisi, tafsiri ya Farisi kaboronga. Huo ndio ukweli, tafsiri ya Farisi kaboronga, kaongeza mambo ya kwake. Hakuna anayemfanyia ushinde Jibril, hakuna kitu kama hiyo katika lugha ya Kiarabu, hakuna. Nasema qul man kana adua li Jibril, sema aliyekuwa ni adui wa Jibril, basi huyo ndiye aliyeteremsha Qur'an. Kwa hivyo ningependa upokee kwa hekima vile maandiko yanavyosema. Maana unapopingana na maandiko itaonekana kwamba kidogo labda unampinga Mwenyezi Mungu ama unapinga maamrisho ambayo Mungu ameyaweka. Kwa hivyo katika swali la kwanza nafikiri bwana Hilal umeshapokea hiyo. La pili, bwana Hilal tu bado yule rafiki yangu sana nampenda kwa jina la Yesu, anasema hivi: sasa wewe kama sinagogi sio msikiti, usikilize maneno yake. Kama sinagogi sio msikiti, kusudia kwamba Yesu aliingia katika msikiti. Kama sinagogi sio msikiti, ina maana unapinga Biblia au ushakuwa una elimu kushinda Biblia? Wewe umetumwa ukufuru, lakini moto unakungoja. Angalia, huyu bwana nampenda kwa sababu anazungumza vile anavyosikia, si vile alivyojisomea. Na hiyo ndio tofauti aina mbili. Kuna kuzungumza ile ambayo mwenyewe umejisomea, na kuna kuzungumza ile ambayo umesikia labda watu wakizungumza kwenye mikutano nje na wapi ukazungumza mawazo yao. Hiyo ni vitu vili tofauti. Kwa hivyo bwana huyu siwezi nikamlaumu, maana anazungumza yale aliyoyasikia akizungumza pale nje. Sasa anasema kama sinagogi sio msikiti, ina maana unapinga Biblia. Yaani ina maana mimi ninayezungumza napinga Biblia. Ndio nisiwe napinga Biblia, bwana hila aliongetupatia andiko ndani ya Biblia kwamba sinagogi ni msikiti. Tungekuelewa. Ungetuelewesha tu kwamba sinagogi ni msikiti. Ungetupatia tu andiko moja kwa moja bila kupita pita kule kando. Na wewe utakaposema hivyo, basi wewe ndio moja kwa moja utakuwa unapinga Qur'ani. Kivipi? Nasoma katika tafsiri ya Sheikh Mohsin Albarwani ile ile ambao watu wengi wapendi kuisikia. Nasema hivi. Inasoma hapa katika suratul Hajj, sura 22 aya yake ni 40. Inasema hivi: wale ambao wametolewa majumbani mwao pasipo haki, ila kuwa wanasema Mola wetu mlezi ni Mwenyezi Mungu, na lau kuwa Mwenyezi Mungu hawakingi watu kwa watu, basi hapana shaka zingelivunjwa nyumba za watawa, usikilize vizuri, na makanisa na masinagogi na misikiti, ambamo ndani yake jina la Mwenyezi Mungu linatajwa kwa wingi. Kwa hivyo Qur'ani inatambua kuna makanisa, inatambua kuna masinagogi, inatambua kuna misikiti. Lakini wewe bwana Hilal, wewe unatambua kuna kanisa na kuna msikiti, hakuna sinagogi. Ukiwa na maana kwamba sinagogi ndio msikiti, Qur'an ishaweka wazi kwamba msikiti katika lugha ya Kiarabu inaitwa masjid katika lugha ya Kiarabu. Sinagogi labda ungeuliza wale walimu ambao wako pale mtaani, wangekufundisha sinagogi linaitwaje, ambapo nina uhakika asilimia karibu 95 hata wale ambao wanazunguka kwenye mikutano hawana habari. Wewe mtaje yote, Habibu Othman Mazinge, sijui Suleiman Mazinge, sijui Yusuf Ambogo, hawana habari sinagogi kwa Kiarabu linaitwaje, hawana habari. Kwa hivyo ni vizuri ungejua, maana
Msikiti unaitwa masjid. Sinagogi katika lugha ya Kiarabu inaitwa majami'u. Hiyo shawaisikia? Ushaiambiwa hiyo? Kwa hivyo ningependa tu kukusii unapozungumza zungumza mambo ambayo umeyafanyia utafiti mwenyewe na ukaona kwamba hili linanifaa. Wacha niingie katika swali la tatu kisha niweze kuingia katika somo la siku ya leo. Inasema hivi: Wakristo munaabudu shetani. Ndio maana mnyama aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu huwezi kuchinja wewe kafiri. Maneno ya bwana yule yule bwana Hilal Hilal kwamba Wakristo wanamwabudu shetani. Sasa sijaelewa Wakristo wanamwabudu shetani kivipi? Tunauliza Qur'ani. Wakristo wanaabudu shetani? Maana huyu bwana ndiye anayezungumza. Inasema katika suratul Maida, sura ya meza iliyoandaliwa vizuri, aya 82. Hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Uislamu ni Mayahudi na wale mshirikina wasiokuwa na kitabu. Na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo. Ni kwa sababu gani? Hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavioni na wachao Mungu. Andiko la Qur'an nasema Wakristo ni wacha Mungu. Wewe bwana Hilal unasema Wakristo wanaabudu shetani. Tuelewe nani kati ya wewe na Allah, nani? Bila shaka katika matamshi yako itaonekana wewe ndio yani unajua zaidi kuliko Mungu wako. Maana Mungu wako anasema Wakristo Wakristo ni wacha Mungu. Wewe unasema hapana, Wakristo wanaabudu shetani. Haya, vipi na vipi? Ya kwanza. Ya pili, umesema ndio maana mnyama aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu huwezi kuchinja wewe kafiri. Na ndio sababu unaona watu walidanganywa. Enda katika sehemu zote ambazo kuchinja wanyama inafanyika. Iwe ni kule Dagoreti, iwe ni KMC, inaitwa KMC ama nini pale Athi River, iwe katika butchery yoyote, mahali ambapo wanyama wanachinjwa. Hata ukitembea hapa mtaani, utembee huku huku tu, utaona mtu anapoenda kuchinja, anaenda kununua kuku, anapeana anachinjwa na Muislamu. Na ni Mkristo unapeana mnyama achinjwe na Muislamu kwa miungu ya kigeni. Mungu alikataza vitu kama hivyo. Eh? Kama unataka usiende kuweka kwa miungu ya kigeni, Mungu alikataa. Lakini unapata hata Mkristo ameshaamini kwamba Muislamu asipochinja hicho kitu akikosa na hamuabudu Mungu mmoja. Angalia vile tulikaliwa akili. Hii ni kukaliwa akili kukubwa sana wapendwa. Maana hakuna mahali wala hakuna mahali pamepeana ruhusa kwamba Muislamu ndio lazima achinje. Hakuna kwa Qur'ani nzima. Kama ipo munipe. Kama ipo kwa Qur'ani nzima hakuna. Na kwa sababu hiyo ndio sababu utaona vitu vingi vinafanyika saa hii, Uislamu umepandishwa juu, Ukristo unakanyagiwa chini, na tukitoka hapo tunaenda kanisani kuimba yawe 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 yawe, kanitoa chini kaniweka, na huku wewe umeweka hifadhi zako ama vitu vyako vyote kwa yule mwovu shetani. Huko ndio umeweka. Ndio maana unaona wanasema ati lazima wao wachinje. Hiyo ni kinyume na vitabu. Ni kinyume na vitabu. Hakuna kitabu kinasema lazima Muislamu achinje. Sasa bwana Hilal unaposema kwamba mnyama aliyechinjwa aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu, Mkristo hawezi chinja, basi ungetupatia andiko. Ama ungetuelimisha wazi wazi naenda vipi. Lakini sikiliza. Unaposoma katika kitabu ni cha Qur'ani. Katika kitabu ni cha Qur'ani, sura yake ni ya 5 aya yake 5 aya yake ni ya 5, inaitwa suratul Maida, sura ya meza iliyoandaliwa vizuri. Sheikh mkuu, wacha wewe ambaye kidogo ni mtihani. Sheikh aliyekuwa kadhi anasema katika tafsiri yake ama katika sababu nuzuu ya aya hiyo, chakula cha kuchinja hakiwi halali kwa Waislamu ila kichinjwe. Kwa hivyo kama kitachinjwa na mtu ambaye hajaorodheshwa hapa, basi kitakuwa ni haramu. Lakini kama kitachinjwa na yeyote ambaye ameorodheshwa katika Qur'ani, hicho chakula ni halali. Sasa wewe jiulize, katika vichinjio mnaofanya kuna Mkristo anachinja? Angalia vile mnafanya. Nasema chakula cha kuchinja hakiwi halali kwa Waislamu ila kichinjwe na Muislamu,
au kichinjwe B Muyahudi au kichinjwe C Mkristo. Ala, kumbe inakubali wa Kristo kuchinja. Lakini we enda mahali pa wanauza kuku. Wapi wapi utasikia Omari ndio anachinja, utasikia Abdalla ndio anachinja, utasikia Hussein ndio anachinja, au utasikia Thomas anachinja ama Peter anachinja. Kwa sababu gani? Ukienda wanakuambia wewe ni kafiri bwana, anta kafiri. Wewe huwezi chinja. Kivipi? Qur'ani inasema chakula kimechinjwa na Mkristo, kimechinjwa na Myahudi, kimechinjwa na Muislamu, ni sharti Muislamu ale. Wamekataa, wamekataa, na kwa hivyo wanapinga Qur'ani. Nafikiri nimesha kujibu bwana Hilal katika jambo mezungumuza siku ya leo. Tunaangalia uhusiano katika wanadamu na majini. Maana majini wapendwa yamo duniani, na majini vile alivyo duniani, wanadamu wengi wameweza kutekwa na wameweza kuwa ni wenye kuyaamini na kuweza hata kufanya vituko vyao kwa kuyatumia. Lakini Mungu kuna vile anavyotushauri. Sehemu ya kwanza hii tunaenda kuweka msingi katika Biblia na kidogo katika Qur'ani. Kisha sehemu ya pili tutaingia katika kuchungua zaidi katika vitabu, na hata kuonyesha kama tutapata muda kuonyesha mtu utajuaje kama wewe umepagawa na pepo. Maana kuna watu wako na pepo ila hawa huyo pepo hajionyeshi, lakini yako naye tu ametulia, hajionyeshi. Ndio sababu utaona mtu anatembea anafanya mambo hayuko hivi, wewe utadhani yako sawa, lakini kumbe ako na pepo. Kwa hivyo sehemu ya pili tunakuja kuingia huko. Hapa tunaweka msingi kwanza ili tuweze kuwa na mshiko mahali tutaweza shikia base kabla tujaingia katika habari kamili. Hii itakuwa ni kwa muhtasari tu kabla tujaingia kwa habari kamili, watu wakaweze kuelewa msingi umejengwa wapi. Maana tunajengwa katika msingi ulio imara wa Kristo, msingi wa Yesu Kristo. Sasa ndio tuweze kuelewa vitu hivi, lazima tuweke foundation iliyo firm kwanza. Tukishaiweka basi tutakuwa ni wenye kuendelea na kujua siri nyingi ambazo Mungu atatujalia. Ndio maana unaona katika kitabu cha Waefeso, katika kitabu cha Waefeso wapendwa, Waefeso sura yake ni ya 6 aya yake ni ya 10, kuna maneno ambayo tunashauriwa katika kitabu hiki. Maneno yenyewe ni gani? Maandiko yanasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo, katika uweza wa nguvu zake. Maandiko yanatushauri kwamba wewe pamoja nami, Mkristo, Muislamu unayeangalia, maandiko yanatushauri tukue hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Kwa hivyo yeye ndiye ako na uwezo, yeye ndiye ako na nguvu peke yake, hakuna mwingine. Bwana ambaye ni Yesu Kristo ndiye ako na uwezo juu ya mambo haya yote. Kwa hivyo maandiko yanatushauri wewe pamoja nami tuwe hodari na tuwe imara katika uwezo wa nguvu zake. Kwa nini? Maandiko yanatuambia vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Tuvae silaha zote za Mungu. Hii si kuvaa guruneti ama kuchukua AK-47 ama G3 ama hapana, ni kuvaa silaha zote za Mungu ili mpate kuweza kupinga hila za yule shetani. Tutakuja kuangalia hizi silaha ni zipi. Katika andiko la 12 inasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hivyo vita vyetu si vita vya ngumi, kusomea taekwondo, kusomea karate, tai chi, vita vyetu ni vita vya kiroho. Ndio maana maandiko yanatuambia tuchukue silaha. Ina maana silaha ambazo tutakazochukua ni silaha za kiroho, sio physical weapon, ni silaha za kiroho. Sikiliza vile andiko inazidi kutushauri. Sema hivi: kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mukiisha kuyatimiza yote kusimama. 14, basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani. Dirii ile kitu ambacho kilikuwa kinafungwa hapa ili mishale inapokuja haiwezi kukudunga. Maandiko yanasema tuvae dirii ya haki kifuani, tumefunga tena tuvae kifuani kabisa, na tumefungwa kweli viunoni. Kweli ni Biblia. Sikiliza 15,
na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani. 16. Zaidi ya yote, mukitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mutaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Kwa hivyo maandiko yanatuambia tuvae silaha zote. Tusiweze kuacha hata moja, tuweke silaha, tuvae ili tuweze kushindana na yule mwovu shetani. Maana kupigana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, principalities, ambazo zipo katika ulimwengu wa kiroho. Vita vyetu ni vita vya kiroho. 17. Maandiko yanazidi kushauri. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa roho ambao ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hivyo neno la Mungu ndio silaha ambayo iko tayari. Ndio silaha ambayo inatosha, neno la Mungu. Neno la Mungu ambayo ni Biblia, sio Korani. Hapana, usije ukakonfuse ukasema ni Korani, hapana. Neno la Mungu ambayo ni Biblia. Inasema tuukue nayo tukiweza kuweza kushindana katika siku hiyo. 18 maandiko yanasema kwa sala zote, sikiliza sasa, kwa sala zote na maombi, mukisali kila wakati katika roho, mukikesha kwa jambo hilo na hukudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Kwa hivyo maandiko yanatushauri tuweze kuvaa silaha ambayo ni neno la Mungu, ili tukaweze kupingana na yule mwovu shetani. Maana vita ameviweka kwa wanadamu, vita vya kiroho ameviweka kwa wanadamu. Kwa hivyo maandiko yanatushauri tuweze kuvaa silaha hizo na tuwe tayari ili kuweza kupingana katika siku za uovu. Mungu anatushauri. Mungu ni Mungu mwenye upendo, apendwa. Ndio maana hataki watoto wake wakaweze kupotea. Lazima ataonyesha, lazima atawafunulia. Kwa mujibu wa kitabu cha Amosi 3:7, nasema hakika Bwana Mungu hatafanya jambo lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri zake. Kwa hivyo Mungu atatufunulia. Mungu atatuweka wazi na tutaweza kufahamu. Ndio sababu Mungu katika kipindi hiki anatufunulia watumishi wake, anatufunulia tukaweze kufahamu kweli na kweli tuweke huru. Ndio maana maandiko yanasema tuvae kweli katika viuno na kuvaa deria ya haki. Kweli ni Biblia, neno la Mungu. Unaposoma kitabu cha Yohana 17, wacha nisome wapendwa. Mungu atusaidie sana wapendwa. Maandiko yanasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Kwa hivyo kweli ni neno la Mungu. Kwa hivyo hutamshinda shetani kwa kusoma kitabu hiki. Hutamshinda shetani kwa kusoma kitabu hiki wapendwa. Utamshinda shetani kwa kusoma kitabu hiki. Leo kufahamu. Ndio maana unaona maandiko yanazidi kutushauri. Yanatushauri kivipi? Unaposoma katika kitabu cha Isaya, watu wa Mungu tusije tukakubali kushirikishwa katika vitu vya kiovuovu, vitu vya kishetani shetani. Ndio maana Mungu anatushauri, anakuambia wewe na ananiambia mimi. Anasema katika kitabu cha Isaya 8:19, anasema hivi: na wakati watakapokuambia tafuta habari kwa watu wenye pepo na kwa wachawi waliao kama ndege na kunongona, je, haiwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao? Je, waende kwa watu waliokufa kwa ajili ya watu walio hai? Utashangaa sasa hata watu ambao wanasema ni wacha Mungu wanaenda kwa watu ambao ni waganga. Waganga wa kienyeji. Wengine wamejaza kwenye vigingi vya stima. Sijui mganga kutoka wapi? Anatibu kisirani? Anakinga nini? Hiyo yote ni upuzi. Mungu anasema ni watu waliokufa. They are dead people. Watu walikufa kitambo. Mungu anasema watu watafute habari kwa Mungu wao, si kwa waganga. Mungu anasema na waende, andiko lake la 20, na waende kwa sheria na ushuhuda. Ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwa hao hapana asubuhi. Kwa hivyo watu wa Mungu wanafaa kutafuta habari, wanafaa kwenda katika neno ambao ni Biblia, neno la Mungu. Hili si neno la Mungu. Korani si neno la Mungu. Haitakusaidia. Neno la Mungu. Kwa hivyo maandiko yanatuweka, yanatuambia tuvae silaha na tuweze kuwa tayari kwa ajili ya kupingana na hila za yule mwovu shetani. Wapendwa, usije ukakubali kudanganywa. Usije ukakubali kudanganyika. Maandiko yanatuweka wazi tujikinge na yule mwovu shetani. Ndio Mungu anazidi kuambia watu wake, watumishi wake. Maana amewakataza wasiweze kushirikiana na vitu kama hivi. Tangia kitambo, tangia zamani. Si sasa hivi. Unajua katika Agano Jipya linazungumzia Wakristo wa sasa.
Lakini katika agano la kale linazungumzia Kristo wa zamani zile. Ndio Mungu akazungumza kwa kinywa cha Musa mtumishi wake. Katika kitabu cha Walawi, Leviticus sura ya 17 andiko lake ni la 7. Maandiko yanasema wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini ambao huwafuata ili wafanye uasherati nao. Mungu anasema sheria hii ni itakuwa sheria ya milele kwao kizazi baada ya kizazi. Kwa hivyo Mungu anakuja anakataza watumishi wake. Watumishi wake ambao ni wewe pamoja nami. Anatukataza tusije tukafanya ushirikiano na wale majini, wale mapepo wabaya, wale sijui nini, tushirikiane. Mungu anasema usije ukafanya hivyo. Mungu anatukataza. Kwa sababu gani? Mungu anatujali. Na ndio sababu unaona wakati alizungumza na Wakristo wa zamani, akamwambia msishirikiane na mapepo. Alikuja pia akazungumza na Wakristo wa sasa, akawaambia hayo madude msikue na ushirikiano nao. Katika kitabu cha Mathayo, tuingie pale. Mathayo sura yake ni ya 10. Wapendwa, mbarikiwe sana mnapozidi kutegea ujumbe huu. Katika Mathayo sura yake ni ya 10, andiko lake ni la 8. Maandiko yanasema, pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepata bure, toeni bure. Kwa hivyo Yesu anakuja anasema tusiwe na ushirikiano na mapepo, na majini, maruhani, maifritu, wote tusikue na ushirikiano wote. Anasema tuyaondoe. Swali, utayaondoa aje? Utayaondoa kwa kusomea Qur'ani? Wanasikia wanasema tunasomea Qur'ani. Mapepo ya asini, wale Qur'ani hakimu. Pepo, unamsomea Qur'ani? Yani vitu vingine, hata viingia kilini. Maandiko anasema, anapaswa kutolewa. Anatolewa kwa jina la nani? Anatolewa katika jina la Yesu Kristo. Ndio maana maandiko yanasema atoke. Aya, anatolewa kwa jina la nani? Jina la Yesu Kristo. Sio kusomea Qur'ani. Sikiliza. Anatolewa kwa jina la Yesu Kristo. Pepo mchafu, ibilisi, shindwe katika jina la Yesu Kristo. Inasema hivi. Ikawa 16, Matendo 16:16. Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. 17, akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye hai, aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Huu ni pepo anazungumza. 18, akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka akamwambia yule pepo. Paulo anageuka, maana amevaa silaha zote za Mungu, amejilinda kwa upanga wa Yesu Kristo ambao ni neno takatifu. Paulo akasikitika, akageuka akamwambia yule pepo, na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Maandiko yanasema akamtoka saa ile. Paulo hakuenda kama ameshika Qur'ani, atuacha nikusomee Qur'ani. Hakuenda kama amefanya vitu kama hiyo. Hakuna kitu kama hiyo alifanya. Alimwambia na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke, na akamtoka. Hata wewe ambaye labda uko ndani yako, uwezi ukajua. Utakuja kuangalia dalili za mtu mwenye pepo anakaa namna gani. Utajuaje uko na pepo? Uende uko, utajuaje? Ni katika jina la Yesu. Sikwambia weka maji kwenye glass na uweke chumvi na uanze kunyunyiza. Hapana, huyo ni mganga, ni mchawi. Ukiona mtu anakuambia hivyo, atichukua maji, weka kwa glass, weka chumvi, koroga koroga, nyunyiza kwa nyumba, huyo ni mganga wa kienyeji. Si vitu kama hivyo. Hakuna mahali Yesu alisema jini atolewe kwa chumvi, hakuna. Anatolewa kwa jina la Yesu Kristo. Ndio sababu unaona Yesu anasema endeni mukatoe mapepo. Kwa sababu gani? Hataki ushirikiano nao. Waondoke, waende kabisa. Ndio sababu hata Mungu anapozungumza, sikiliza tena, turudi katika agano la kale. Katika Kumbukumbu la Torati 18, andiko lake ni la 10. Maandiko yanasema hivi, watu wa Mungu, wewe pamoja nami tunaonywa. Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto. Wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri. Yani asionekane mtu kama huyo. 11, wala mtu alogae kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombaye wafu. Apandishaye pepo, utasikia kwamba huyu pepo inafaa tumpandishe, inafaa. Mungu amesema asionekane. Ukiona mtu anafanya kazi ya kupandisha pepo, huyo si mtu wa Mungu, huyo ni mtu wa shetani. Kuna Mungu ako hapa? Hakuna. Lazima watu wajikite mizizi katika Yesu Kristo. Watu wajue wa kutegemewa ni Yesu Kristo. Watu wajue hifadhi yao inapatikana kwa Yesu Kristo, si kwa maji na chumvi. Ndio sababu utaona wahubiri wengi wako huku nje wamedanganya watu, akina Kanyari, akina Nganga,
Agina Moyo, wamedanganya watu, weka maji kwenye gilasi, weka chumvi, koroga koroga, huyo ni muganga, anakuongezea majini katika nyumba. Na ndio sababu utaona watu watazidi kutolewa majeta, anatolewa, tena anarudi, tena anatolewa, hiyo ndio kazi, imekuwa kazi, ni biashara. Maandiko anasema ni kwa jina la Yesu, pepo toka, kwa jina la Yesu, pepo anatoka. Anatetemeka wakati anamuona. Wakati anasikia jina la Yesu, anapanda moto, moto unawaka, anakimbia, anatoka, anamuacha huru. Lakini angalia watu wengi, wale ambao wanasomea Qur'ani, wale ambao wanasomea Qur'ani, jini huwa atoki, anakaa hapo tu, anakaa hapo, anakaa kaa, anaona wacha nisumbue, anaanza kusumbua. Unaona mtu anakika kichwa, nauma na kichwa, nauma na kichwa, nataka nisomewe, nataka nisomea Qur'ani. Inabidi mtu akuja aanze kumsomea Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, hiyo yote ni upuzi bwana. Kuna kitu kama hiyo? Ni mtu akiwa hivyo munaomba kwa jina la Yesu Kristo, pepo anatoka, anaenda. Si mambo ya atirukia, sijui ubani, sijui vumba, hakuna. Jina la Yesu linatosha. Maandiko yanasema waondoeni kabisa, wasionekane pale. Mungu anazidi kuzungumza katika Walawi 19. Wapendwa, Mungu atubariki sana, Mungu atusaidie sana. Mungu anazidi kutokataza tusikue na ushirikiano watu kama hawa. Anasema Walawi 19:31, msiwaendee wenye pepo wala wachawi, msiwatafute ili kutiwa unajisi na wao. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Mungu anatutolea wazi, anasema tusitafute watu kama hao, wachawi, walogao, wapandishao pepo nini. Mungu anasema mimi ndimo Mungu wenu, usifanye vitu kama hizo, usikubali kufanya vitu kama hivyo. Lakini unapoangalia unapata watu wameweka tumaini lao kwa vitu kama hivi. Watu wameweka matumaini yao kwa watu ambao wanasoma Qur'ani, wanawasomea Qur'ani. Watu wameweka tumaini yao kwa waombaji. Wale wana, unaona mtu ameweka kabendera kwake, watu wanajua hapo kuna muombaji, kuna muombaji. Eh? Watu wame hapo. Ndio mtu anaenda pale, unasikia mtu anaongea kama ndege. Hiyo vitu yote Mungu anasema achaneni navyo. Mimi ndimi Mungu niwaponyaye. Katika jina la Yesu pepo anaondoka, anaenda. Lakini watu wengi wamekubali kuchezewa shere. Kwa hivyo Mungu anapotoa kwa hekima yake, hataki wacha Mungu, watu wake, waweze kuchezewa shere, waweze kudanganywa, ama waweze kuwa na ushirikiano na hawa viumbe wabaya akina majini. Lakini ukiuliza kitabu cha pili utasikia kinasema wa maharaktu jini wa insa ila liyabudun. Yaani Mungu aliwaomba majini na watu ili wamwabudu. Hakuna hakuna kitu kama hiyo. Jini pepo alipoondoka mbinguni. Sikiliza katika kitabu cha Ezekieli. Yeye alipofukuzwa kutoka mbinguni, alikuwa ameweka agenda zake. Agenda ambazo aliziweka. Nasoma kitabu cha Ezekieli 28. Wapendwa, Mungu atusaidie, Mungu atusamee, Mungu atuokoe. Mungu atufanye viumbe vipya, Mungu atulinde sana. Barikiwa sana. Mungu anazungumza, anasema wewe ulikuwa kerubi. Nasoma Ezekieli 28:14. Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikae. Nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto. Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa hata uovu ulipoonekana ndani yako. Kwa wingi wa uchuuzi wako watu walikujaza udhalimu ndani yako, na umetenda dhambi. Kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima wa Mungu kama kitu kilicho najis, nami nimekuangamiza ewe kerubi ufunikae, utoke katika mawe hayo ya moto. Kwa hivyo alikuwa ni malaika ambaye yalikuwa yuko safi, ambaye alikuwa anaketi karibu na Mungu. Yeye akaona hii kuwa karibu na Mungu, basi wacha niweze kupandisha malengo yangu, wacha niweze kupandisha malengo yangu ili nami nikaweze kuwa kama huyu. Mungu akamfukuza. Ndio Mungu anasema ulikuwa mkamilifu katika njia zako. Kwani agenda hizi zake ama malengo haya alikuwa ameweka ni gani? Katika Isaya 14, wapendwa, Mungu atusaidie. Isaya 14:12 inasema, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi. Jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe ulioangusha mataifa. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda paka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu. Nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Kwa hivyo alitaka kufanana na Mungu aliye juu.
akafukuzwa. Kwa hivyo shetani au jini ni kiumbe ambaye alikuwa ni malaika mwanzoni, alikuwa ni mkamilifu, alipoingiwa na tamaa mbaya. Unaona tamaa zinatuingiza wanadamu pahali pabaya. Unaona mtu anatamani kupesa tu, yani anafanya pesa, anatamani pesa. Hiyo ni shetani anaanza kutumia. Maana atakutumia utapata kwamba umekwisha kukua. Ndio unaona mtu anatamani pesa, anakuwa pesa mpaka mara moja anaacha imani, anamkana Yesu Kristo. Kwa sababu huyu aliingiwa na tamaa. Alitaka afanane na Mungu wa mbinguni. Mungu akamfukuza. Alipomfukuza ndio anasema ulikuwa kerubi afunikaye. Lakini wengine wakasema hapana, alikuwa Mungu aliumba jini ili apate kumwabudu. Hiyo ni kukosa kuelewa. Ndio Mungu anawashauri hivi Waislamu. Nasoma katika Qur'ani sura yake ni ya pili, Suratul Baqara, na hii Suratul Baqara ina mambo sana. Katika aya ya 13 na kuteremka. Majini wanapoambiwa sikiliza, na wanapoambiwa aminini kama walivyoamini watu, husema oh, tuamini kama walivyoamini wale wapumbavu. Hao ni majini wanasema tuamini kama wale walivyoamini wale wapumbavu, yani wale wanadamu. Hakika wao ndio wapumbavu, lakini hawajui. Sikiliza, na wanapokutana walioamini husema. Sasa wakikutana na wale ambao wameamini wanadamu, husema tumeamini. Na wanapokuwa peke yao kwa mashetani wao husema, hakika sisi tu pamoja nanyi tunawachezea shere tu. Sasa wewe nikuulize, hata unayetazama rafiki yangu Hilal, Hilal, kwa nini ukubali kuchezea shere na shetani? Kwa nini? Kwa nini? Maana anasema anawachezea shere tu. Na ukiuliza Muislamu yote atakwambia unajua kuna vikundi viwili majini. Kuna wale wazuri na kuna wale wabaya. Kwa hivyo ukiona mtu akona jini atakwambia ni yule mzuri, yule aliyeslimu. Tutakuja kuingia huko. Yule aliyeslimu. Hata Muhammad aliulizwa na maswahaba wake, akaulizwa hivi wewe mtume, hata wewe uko na jini? Akasema ninaye, lakini wangu Mwenyezi Mungu alinisaidia nikamsilimisha, hanisumbui. Yeye anapatikana katika kitabu kinaitwa Mishkat. Hiki hapa. Mishkat. Anasema hivyo. Na ukisoma kitabu kinaitwa Asili ya Majini anasema ni bahati mbaya kwamba Adam na Hawa hawakufanikiwa kufanya jitihada za kumwelekea shetani na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kwa Waislamu. Ni Mtume Muhammad tu ndiye alimsilimisha shetani akawa Muislamu. Angalia imani kama hii. Kwa hivyo anaposilimu anakuwa ni Muislamu. Na andiko linasema katika 49:10 inama mu'minun ikhwa. Kwa hakika waumini wote ni mandugu. Kwa hivyo shetani akasilimu kawa Muislamu, na wewe kawaida unaangalia ni Muislamu. Kwa hivyo nyinyi mtaitana aje kwa mujibu wa vitabu? Mandugu, my brothers. Na ndio sababu unaona kwa mujibu wa vitabu. Hiyo ni imani ambayo inaitwa bid'a. Maana unaposoma katika Qur'ani sura ya 6, nimesema ni utangulizi tunaweka, kisha tutakuja kuingia katika part 2. Usije ukakosa katika part 2, itakuwa ni moto. Katika Suratul An'am sura ya 6 aya 128 inasema na wakumbushe siku atakapowakusanya wote awaambie. Kwa hiyo kuna siku Mungu atakusanya wote awaambie, enyi makundi ya majini. Kwa hiyo si kundi moja, ni enyi makundi ya majini. Hakika nyinyi mmechukua wafuasi wengi katika wanadamu, na marafiki wao katika wanadamu watawagombania waseme, Mola wetu tulinufaishana sisi na wao, na tumefikia muda wetu uliotuwekea. Basi Mungu atasema, moto ndio makazi yenu, mutakaa humo milele. Yani ni milele na milele huko motoni. Mbona ukubali kuchezewa na shetani? Mbona ukubali? Maandiko yanasema anawachezea shere tu, ni shere anawachezea. Ni vizuri watu tukae katika imani ya kuweza kumtegemea Yesu Kristo, ya kuweza kumtazama Yesu Kristo. Maana wote atakuja kuwakalia. Na si usikilize, si mchezo. Anasema hivi katika Suratul Araf sura ya 7 aya yake ni ya 16. Baada, kwa sababu alionewa. Alionewa. Sikiliza hapa kwanza kabla tujasoma hiyo 7. Maana tuliposoma katika Biblia tuliona kwamba alikuwa na malengo yake aliyoyaweka. Alitaka afanane na Mungu wa mbinguni ndiposa akaweza kufukuzwa. Lakini unapoangalia katika kitabu hiki cha pili, shetani alionewa. Alionewa kabisa kufukuzwa kwake mbinguni. Kwa sababu gani? Suratul Kahf sura 18 aya 50. Nakumbukeni tulipowaambia malaika, msujudieni Adam. Kwa hivyo malaika, amri imekuja kwa malaika, si binadamu, si majini. Na Waislamu wanasema shetani ni katika majini. Majini ni tofauti na malaika kwa elimu yao bila kujua. Sasa wanasema, nakumbukeni tulipowaambia malaika,
msujudie ni Adam, basi wakamsujudia isipokuwa Ibilisi. Yeye alikuwa miongoni mwa majini na akavunja amri ya Mola wake. Sasa nauliza, alivunja amri gani wakati amri haikuwa yake? Amri ilikuwa kwa malaika, haikuwa kwa jini. Maana nyinyi mnatufundisha jini na malaika ni vitu viwili tofauti. Sasa amri ni kwa malaika, si kwa jini. Sasa huyu mbona anaadhibiwa? Si unaona alionewa kwa mujibu wa Qur'ani? Kwa kweli alionewa kwa mujibu wa Qur'ani. Mungu hakuwa fair, hakuwa fair. Lakini ukiangalia kwa Biblia, shetani alitaka afanane na Mungu. Mungu akasema hatuwezi kuwa Mungu wawili hapa. Toka, ondoka, akamfukuza. Sasa kwa sababu shetani alionewa na yeye akajua ameonewa. Sasa sikiza vile anamtia Allah Tabaraka wa Taala kwenye darasa. Darasa nzuri tu anamtia, anamwambia hivi katika sura ya 7 aya 16. Akasema, sasa huyu ni Ibilisi anamwambia Allah. Akasema, kwa kuwa umenihukumia upotovu, yani upotevu, basi nitawakalia waja wako katika njia yako iliyonyooka ili niwapoteze. Anamwambia peupe, point blank, wewe umenionea. Amri haikuwa yangu, ilikuwa ya wale, ilikuwa ya malaika, na mimi ni miongoni mwa majini. Sasa kwa sababu umenionea, nami nitawakalia waja wako katika njia yako iliyonyooka ili niwapoteze. Kisha nitawafikia kwa mbele yao na nyuma yao na kuumeni kwao na kushotoni kwao. Kwa hivyo atawakalia, atawazunguka pale, atawazunguka mpaka hawatajua Mungu ni nani. Na anasema atawakalia katika njia iliyonyooka. Njia iliyonyooka ni gani? Kulingana na Qur'ani suratul An'am sura ya 6 aya 126. Na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyooka. Kwa hivyo hapo ndio alisema atakita mizizi, ataweka kambi hapo. Hapo atakaa hapo. Atakaa hapo. Hapo ndio atakaa. Na anasema atawafikia kwa mbele yao, kwa nyuma yao, kushoto, kila sehemu awazunguke. Kwa sababu unaona wameslimu, majini wameslimu. Majini wanasoma Qur'ani. Majini hata saa hii, saa hii vile tunavyozungumza wamefunga. Siwaje ni kusomee. Kwa sababu gani? Wako na imani hiyo. Wanawadanganya watu, wanawadanganya watu, na watu wamekwishaamini. Watu wamekwisha kuamini kabisa. Hii ni kitabu ninasoma kinaitwa Ulimwengu wa Majini na Vituko Vyao. Kitabu hiki kizuri tu, kimeandikwa na Said Hamisi Mukama. Ndio maana unaona atawazungu. Au utasikia wameingia huko wanaimba praise and worship ama kwaya ama wanasoma Biblia. Hapana, wapendi Biblia. Tulisoma katika vipindi vimepita. Na ndio unaona hata saa hii wanadamu wanadamu Waislamu wamefunga, tena hawa majini wamefunga. Qur'ani kasema wanawachezea shere. Sikiliza. Nasoma katika ukurasa wa 32. Hotuba ya mashetani, hotuba ya mashetani. Mwezi wa Shaaban karibu ya Ramadhani huwa kama ifuatavyo. Asalamu alaikum. Umeshuka kutoka taarifa, kutoa taarifa karibu. Itakuwa tushuki kwa vile mwezi wa toba umekaribia. Yani mwezi wa toba hata kwa majini wanaomba msamaha, wanaomba toba. Wapi? Ati mwezi wa toba umekaribia. Na sisi mwezi wa toba hatufanyi kazi. Tunaomba Mwenyezi Mungu akujalieni mfunge salama. Tutakutana mfungo mosi, kwa hiyo kilinge kifungwe na kisifunguliwe ila kwa tawasul au maulidi. Kitabu kinadhibitisha. Wanawachezea shere tu, wanachezea shere. Ndio sababu unaona hata vitabu. Wacha, kuna kitu ambacho nimefikiria na itakuwa vizuri tutakapo kiangalia katika sehemu ya pili, wapendwa. Mungu atusaidie sana. Ndio maana unaona maana hawa wako na ushirikiano. Sikiliza suratul Ahqaf. Ahqaf sura 46 aya yake ni 29 inasema, na wakumbushe. Na usikilize vizuri Mkristo unayetazama. Laiti andiko kama hili lingelipatikana kwa Biblia, sijui tungeenda wapi. Na wakumbushe tulipokuletea kundi la majini kuja kwako kusikiliza Qur'ani. Basi walipohudhuria walisema kuambiana. Yaani majini walipohudhuria kisomo cha Qur'ani. Tena ilikuwa inasomwa kitajwid. Walihudhuria wakasema kuambiana, nyamazeni, msikilizeni maneno ya Mwenyezi Mungu. Na ilipokwisha somwa, walirudi kwa jamaa zao wakawaonya. Kwa hivyo majini pia wanapenda kitabu hicho. Ndio sababu unaona inasema hivi katika kipengele. Inasema
wale ambao walikuwa napita mtihani katika darasa la Bwana Muhammad walikuwa ni majini. Sikiliza inasema aje katika tanbii. Mtume kama alivyopelekwa kwa wanadamu ndivyo alivyopelekwa kwa majini, kama Qur'ani nzima na hadithi za mtume zinavyoonyesha. Kwa hivyo ni Qur'ani na hadithi zinaonyesha. Lakini sikiza kipengele hiki. Lakini namna alivyokuwa akikutana nao hatujui sisi. Mfano andiko hili lingepatikana kwa Biblia ingekuwaje? Ati vile Yesu alikuwa anakutana na shetani, hatujui sisi. Hatungekuwa tunaongea. Kwa hivyo kuna ushirikiano mkubwa kati ya imani ya Kiislamu na mashetani na majini. Na hili ni jambo ambalo tunalizungumza tu kwa uwazi pasipo uoga, maana ujumbe huu sio watu waoga. Ndio sababu tunaomba Mungu azidi kutushikilia sana ili tupate kutangaza ujumbe huu. Unajua wengi walidhani kwamba ujumbe hautaendelea, lakini ujumbe kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu unazidi kuendelea na watu wanazidi kupata ujumbe. Watu wanazidi kuokoka, Waislamu wanazidi kumkubali Yesu Kristo. Kwa hivyo katika sehemu ya kwanza tumekuwa tunaweka msingi. Tutakapoingia katika sehemu ya pili, wapendwa, tutaangalia zaidi katika sehemu ya pili. Utajuaje kama uko na pepo? Maana yanafukuzwa kule, yanatumiwa wanadamu. Utajuaje? Hii itakuwa inafungua mlango kwa wote, Waislamu, Wakristo, wasiokuwa Wakristo, wataelewa, utapata kuelewa zaidi. Na Mungu atubariki sana tunapojiandaa kwa kipindi hicho. Wacha tuombe. Baba, tunakushukuru tena kwa masaa haya, maana umekuwa pamoja nasi katika sehemu hii na umeweza kutujulisha ambayo tunaistahili kukaa, tusije tukaweka kikao ama tukakuwa pamoja na majini, mapepo wabaya. Jina lako litukuzwe tunapozidi kujiandaa kwa ajili ya marejeo yako mara ya pili. Ukitusaidia kuweza kufahamu kweli na kweli hii ikapate kutuweka huru. Jina lako litukuzwe sasa na hata milele, ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen. Mubarikiwe sana. Tukutane katika sehemu ya pili. Barikiwa sana.